power. Central Square power. Power. Kwa majina mimi naitwa Garang de la Rupa la Rudhi. Mimi ni mkaji wa hapa Nairobi, Kisumu, lakini mahali ninafanya shughuli ni Nairobi. Sisi ndio tunashikilia Nairobi na ndio tunakwanga pale Jakaranda bunge la wananchi. Central Square power. Power. Central Square power. Power. Sasa nataka kuongea machache kuhusu hii dictatorship yenye tunaona hapa Kenya. Mimi nataka nimwambie William Samoei Ruto ya kwamba Kenya sio ya mama yako. Kenya sio shamba ya wanyama. Kenya ni yetu sisi sote wa Kenya. Kwa hivyo mimi ningependa niambie watu wa Kisumu, nataka museme nyuma yangu, we the people. We the people. We the people. We the people. We are fighting for freedom of our nation. We are fighting for the freedom of our nation. And we are the enemies of impunity. We are the enemies of impunity. Asanteni sana. Na kwa hivyo, mimi ningependa nikaribishe mwenzangu, sitaongea mingi sahi, nitaongea badai. Ningependa nikaribishe mwenzangu, Kimbi Kimbi. Umejaribu ku promise kila siku. Juzi promise paka kitu ya stima, ni tutakuwa na pipika stima. Nani alikuwa hiyo pipika stima? Ul promise watu wapata gas ya shilingi 300. Tuko mwezi wa 6. Tuzapata hiyo gas ya 300. Ul promise watu stadium. Umepata hiyo stadium? Wewe acha Ruto kuchezea watu bwana. Watu wanakuona, ha? Lakini round hii 7-7. Mwezi wa 7. Tarehe 7 ikifika jamaa piga virago zako bebe vitu zako kwa status tunakukujia sote kesi tuko na wageni hiyo kesi tunachapa sasa hapa wageni wetu kama Nuru Kanga kujeni na kama si Boruto wewe kama si tunakukujia uchi hata hiyo 7-7 tukukujia uchi natamani wa Kenya yote watoe nguo zao hata kama kichapo ni kubwa namna hii Ruto aone vitu vichache msana pia atoe tu uswari yake aone ile matapo kubwa na ile kitu iko mbele. Wewe Ruto tunakukuja kama tuko uchi. Tunajua sio kila nani wewe wakuta. Wewe koti kubwa umeweka chagua. Tunakukujia wewe. Kacheta. Wewe tunakukujia. Usije sio kila nani wewe. Wewe wakati wakati tutafanya maandamano kama tuko uchi. Bila suruali. Uone matako, uone hiyo kila kitu. Asante ni wewe. Ni lore. Foka hiyo sawa. Nimesema nikimalizia. Nikimalizia. Bunge power. Power. Mimi nasema hivi. Ukijua ulipita na tiketi ya ODM ama ya Azimio, usiwahi kukanyaga Kisumu hapa. Kama uliacha baba, usiwahi kukanyaga hapa Kisumu. Siku ya maandamano ya 7-7, wajia ndio tunakukujia wapi? Tunakukujia. Karoli, tunakukujia. Karoli, tunakukujia. Jalango, one time. Jalango, one time, tunakukujia. Jalango, tunakukujia. Pole bur, tunakukujia wewe pia. Pole bur. Tunakuja Lisa, wewe usikanyage game. Hata nikuone ngabala wanga atakufuta. Abala wanga atakufukuza na mbio. Usikanyage game. Lisa, wewe mwingine nani bwana? Usikanyage. Ochie, jana ochie. Ugenya, hata juzi nilikuwa kwa nyu usikanyage. Wewe 7-7. Tunamaliza maandamano kila mtu apate MP ile alikimbia kwache baba. Wako tunakuja, tuone kama utafika ugali watu wote. Kama si hivyo wewe utatuona wewe decision yako kina nani? Usikanyage Nyanza. Wewe. Asante. Bunge wewe. Oi. Haya ni hivi. 7-7 inakuja vijana.